Ni kipande ambacho kilinisumbua nafsini mwangu sana. Ni igice cyatumye ndira amarira menshi. Ni sehemu ambayo ilifanya kulia machozi mengi. Hari ijambo bajya bavuga ngo abagabo ntabwo barira. Kuna msemo huo wanasema kwamba wanaume huwa hawalii. Ariko barabeshya. Wanasemaga uongo huwa wanalia. Baba batahuye n'ibibariza. Yaani wanapozungumza hivyo ni kwamba hawajakutana na mambo magumu ya kuwafanya kulia. Icyakora dutandukanye nanone n'abagore. Ila tunaachana na wanawake. Kuko abagore bo bararira nyine birazwi ko abantu biririra. Wanawake huwa wanalia, inajulikana kwamba wakikutana na magumu huwa wanalia. Bahura n'ibyo kwishima nabwo bakarira. Wakikutana na mambo ya kuwafurahisha na penyewe wanaliaga. Ukiwaona huwezi kujua kwamba wakati wa magumu wanalia na wakati wa furaha wanalia. N'abantu bakibwira ko abagabo bararira. Na wanaume huwa wanalia. Aho dutandukanye ari hamwe. Tunapoachania ni pamoja. Nuko abagore baririra aho babonye. Wanawake huwa wanalia kila walipo huwa wanalia. Ariko abagabo wanaume siko bimeze. Sivyo ilivyo. Afite imbaraga zo gufata amarira ye. Ana nguvu ya kushikilia machozi yake. Akaja kuyaririra mu kindi gihugu. Na kwenda kulia kwenye nchi nyingine. Mbona tudatandukanye se? Hamsikii kwamba kuna utofauti wa wanaume na wanawake. Ariko twese turarira. Lakini sote tunalia kama tumekutana na magumu ya kutufanya kulia. Ikigeragezo rero cyambabaje cyane. Nilikutana na jaribu ambayo ni nzito sana ndani ya maisha yangu. Reka njibabwire sibatera amatsiko. Acha niwaambie. Nashakanye n'umugore wanjye ahagana mu 1999. Wakati nafunga ndoa na mke wangu mwaka 1999. Kuva icyo gihe tubura urubyaro. Tukakosa watoto. Baje kubyara ejo bundi muri 2022 mu kwezi kwa gatandatu. Tumepata mtoto 2022 ndio tumepata mtoto. Twarabaze rero tulihesabu katikati hapo dusanga tumaze imyaka 23 turiho dusengera icyifuzo cy'urubyaro. Tulikuwa na miaka 23 tukiwa na mahitaji mbele za Mungu ili tupate mtoto. Ntitwacitse intege. Hatukukata tamaa. Twavuye kuba bizeye imbere y'Imana. Tuliendelea kuwa waaminifu mbele za Mungu. Twifashijwe no gusenga. Tukisaidiwa na nguvu ya maombi. Tugira dufite Imana tubonera bikoze. Tunaona Mungu ametimiza ahadi zetu. Rero ubwo ni bwo buhamya ngiye kuba. Huo ndio ushuhuda ninakwenda kuwapatia. Nibwo buhamya ngiye kuba. Ni ushuhuda ambao nimewaletea sasa. Ngiye kubabwira intambara twahuriyemo. Nitakwambia habari za vita tulizokutana nazo katika mwenendo huo. Ngiye kubabwira ibigeragezo twahuriyemo na majaribu mbalimbali tuliyokutana nayo. Umubabaro wabimoduteye ibyo bintu. Na maumivu tuliyopata ndani ya majaribu hayo. Ariko kandi lakini turababwira no gutabara kw'Imana. Tutasema na nguvu ya Mungu juu ya maisha yetu. Uko Imana yadutabaye. Jinsi Mungu alivyotusaidia. Igasubiza icyifuzo cy'igihe. Mungu akajibu hitaji la muda mrefu. Imana ihabwe icyubahiro. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Imana wasije ni moya kwa. Pigeni Bwana makofi, pigeni Bwana Mungu. Tusome ijambo ry'Imana. Tusome neno la Mungu. Ibice 40 bya Zaburi. Tutasoma kitabu cha Zaburi sura ya 40. Murongo wa 1 kugera ku wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4 neno la Mungu. Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasoma. Biblia inasema. Nalingoja Bwana kwa saburi. Kaninamia akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akiimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa
na watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Turagushimye Mana. Asante Mfalme Yesu. Ngiye kuvuga ubuhamya bw'ibyo wadukoreye. Tunakwenda kuzungumza maneno makuu uliyotutendea. Ngiye kuvuga imirimo wakoze mu rugo rwacu. Matendo makuu uliyotufanyia katika familia. Tujya duceceka ngo bidukundire. Tuwezi kunyamaza ikubali. Ni nk'umuriro ufungiraniye hagati mu mafuka yacu. Ni kama moto uliofungiana kwenye mifupa. Tugiye gutanga buno buhamya. Tunakwenda kutoa shuhuda. Birashoboka ko muri iri teraniro hari abantu banyura mu byo twanyuzemo. Yawezekana ndani ya ibada hii kuna watu wamekutana na makubwa kama ya kwetu. Ntabwo ari mu iteraniro gusa, ahubwo bashobora kuba bafite na bene wabo bariho bakora n'ibigeragezo. Sio ndani ya ibada tu, yawezekana na familia zao wapo wanaokutana na matatizo kama haya. Ndagusaba Na kuomba ubuhamya ushuhuda ugire igikoresho cyo kugira ngo ukize imitima ya bene. ufanye chombo cha kuponya roho za watu wako. Urakoze, turagushimira. Asante, tunakushukuru. Ugiye kubana natwe, Uendelee kwa pamoja nasi. gukora ibintu bikomeye mu mitima y'abantu. Tende ishara na miujiza ndani ya mioyo ya watu Mu wako. izina ryiza rya Yesu. Katika jina jema la Yesu Kristo. Amen. Amen. Reka dutangire. Acha tuanze. Kimwe n'abandi basore bose Mmoja kama vijana wote cyangwa benshi, wengi mu mibereho yanjye numvaga ntazashaka ntinze. katika maisha yangu nilikuwa nafikiri kwamba nitaoa kabla sijakamia sana. Kwa kundi umuntu amenya ko azashaka akanabyara akagira umuryango. Pale unapojitambua kwamba nitaoa alafu nitakuwa na familia. Ntabwo numvaga nzashaka imyaka itandukanye. Yaani nilikuwa sidhani kwamba nitaoa, mimi nimekuwa mtu wa makamu sana. Mpamvu nta yindi, Sababu sio nyingine, ni uko umutima w'uburara utabaga muri njyewe. ni kwa sababu sikuwa mtu ambaye ninapiga huku na huku katika mambo ya kidunia. Na mbere nta binanatiza. Hata kabla ya wokovu. Nakunda ubuzima bwo kwiyubaha. Nilipenda maisha ya kujiheshimu. Kandi n'ubu ngubu nuko. Na mpaka sasa ndivyo nilivyo. Urumva rero narabigerageje. Ku myaka 23 narabigerageje kugira ngo nshake. Nilijaribu miaka 23 hapa nikaniweka tayari kwamba niwe na familia nioe. Ngo n'umukobwa, Nikamwona mwanamke msichana, nyumba kimwe, tukasikilizana, turabipanga, tukapanga, ariko birapanguka. vikapanguka. Ntibyakunda. Havikuwezekana. Dusa n'abatandukanye. Tukaachana. Nk'imyaka nk'ine. Ikapita miaka 4. Ndagaruka. Alafu nikarudi. Ariko ngaruka ubuzima bwarahindutse. Nikarudi, maisha yangu yamekwisha kubadilika. Ariko nari maze no gukora birumvikana. Nilikuwa mtu wa makamu. Imyaka 22. Miaka 27. Yifuza ko twongera gusubira muri za gahunda. Akapenda kwamba turudie sasa yale mawasiliano. Ndamubwira ngo numva bitandukanye. Nikamwambia mimi haviko ndani yangu. Ibintu byashize sinyabona gusubira inyuma. Akasema vitu ambavyo vimekwisha wasirudi nyuma kwenda. Arasaba kibazo isengere wumve ko bizi. Akamwomba kwamba endelea kuomba usikie kama Mungu atazungumza nini. Nari ntangiye gusenga icyo gihe. Hapo nimeanza maombi sasa. Nari natangiye gusenga. Nilikuwa nimeshaanza kuomba. Nuko ndabikurura ngishaka ngo ndabivu. Nikavivuta ili niwemo katika. Namuhamagara ndamubwira ngo ndanze. Nikamwambia imekataa, hayuko kabisa. Ndikora gukurura kumva ntagushyikiye. Na kuvuta alafu nasikia sikukamati vizuri. Urukundo rwanjye rurabije cyane. Upendo wangu ni ngumu sana. Sinzi ukuntu ujya ukunda, ndavuga urukundo rwo muri ubwo buryo. Sijui wewe unavyopenda, lakini mimi huwa ni mzito sana kwa upendo. Cyane cyane kubihereranye no gushaka no gushaka. Sana sana mambo ya kufunga ndoa na kuolewa. Cyane aho ngaho. Hapo. Ndamubwira ngo numva bindi. Nikamwambia kwamba imeshindikana kwangu. Turatandukana. Tukaachana. Ndamubwira ngo uzabona ubundi. Nikamwambia utapata kijana mwingine. Nuko turatandukana. Tukaachana hivi. Nongera Kristo ntabwo byashize igihe kinini. Ilipita muda ambao sio mrefu sana. Nahise mpura n'uwo twashakanye Mungu. Nikakutana sasa na huyu mama niliyemuoa. Mubwira ko twahuye. Nikwambie tulipokutania. Nakubwiye. Nikwambie. Unapenda ushuhuda? Kudumu hamia. Twahuriye mu rusengero.
tulikutana kanisani. Sinzi mweho wawe mwahuriye. Sijui wapako kulikutana wapi. Ariko nje twahuriye mu rusengero. Mimi nilikutana kanisani. No mu byumba by'amasengesho. Chumba cha na kwenye chumba. Ndamureba numva ndamukunze. Nikamwangalia nikampenda. Cyane yo gusubiza kwa mugambi wanjye wo kudashaka imyaka 5. Mungu akajibu yale mahitaji ambayo nilikawia kwenda kumtafuta. Sababu abahungu bamwe bakunda ubuzima. Kuna vijana wengine wanapenda maisha mazuri. Reka banze n'ubuzima ariko. Anasema kwanza nile uzima. Kete wagorenza kiteza. Mambo ya kuoa yatakuwa ni baadaye. Ariko reka mubwire. Ngoja nikwambie. Wabishoboye wabikora. Ukiweza uoe mapema. Ubuzima bw'ubu ntabwo bukiryoshye. Maisha leo sio mazuri. Bwashemo imungu. Yalikuja na changamoto. Washaka wabikora kare. Ukitaka unaweza kuoa bado mapema. Leo tukiza amahirwe nyewe birakunda. Mimi nilifanikisha sasa nikaoa. Ariko utagiye natekerezaga. Alafu sio kama ule wakati nilipokuwa nawaza kuoa. Ariko mu by'ukuri ndabishimira Imana kunyaka 27 kumunga kutaratambuka cyane imyaka wacu. Ninamshukuru Mungu miaka 25 unakuwa ni mtu mdogo, sio mtu mkubwa sana kama kawaida ya kwetu. Miaka 27. Hasinzi ko bimeze. Sijui hapa sasa kijana anaweza kaoa amefikia kiwango gani. Ariko kunyaka 27 ntabwo wari wakura. Miaka 27 bado ni mtoto huko Kigali. Wewe tumona bana kutinga. Kuanzia miaka 30 kuendelea. Niho iwacu mbona abahungu bashakunda musana. Vijana wengi wanajenga nyumba wamefikia kimo hicho. Lero birumvikana inasikika nuko umukobwa n'umuhungu bashakana kadhalika kama msichana anavyopendana na kijana wake wakwe bani kumugisha abasoma baturambura ibiganza. Tulifunga harusi, wachungaji wakatubariki, wakatuwekea mikono. Nuko bizwi abantu babiteguye ko mwaka utaha azaba kumwana. Sasa kama kawaida watu wakisha kuoana unakuwa tayari kwamba mwaka unaokuja tutakuwa na mtoto. Siko bimeze? Sivyo vilivyo. Na hapo uko na nyinyi mnawaza hivyo? Nuko mko niko byari. Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Twageze mu rugo rero. Tulifika nyumbani. Mu by'ukuri ntabwo yatinze gusama. Hapo kawia kubeba mimba. Yahise asama. Alibeba mwaka huo. Inijeje amezi 7. Mimba ilipofikisha miezi 7, mwana mfira munda. Mtoto akafia tumboni. Nuko ndio nuko rero ndivyo ilivyokuwa. Umwana mufira munda. Mtoto akafia tumboni mwa mama yake. Yumvikana ntabwo twikanze cyane kuko ni ibisanzwe. Inasikika hatukushituka sana kwa sababu ni hali ya kawaida hiyo. Ibyo birasanzwe. Hiyo ni kawaida. Twumvaga ari ibintu bisanzwe. Tulijisikia kwamba ni mambo ya kawaida. Asaba inda ya kabiri. Akachukua mimba ya pili. Umwana yongera kumufira munda. Mtoto tena akafia tumboni. Asaba ya gatatu. Akarudia ya tatu. Yongera kumufira munda. Akafia tumboni. Yongera wa kane. Akarudia 4. Yongera kumufira munda. Akafia tumboni. Ya gatanu. Ya 5. Yongera kumufira munda. Akafia tumboni. Tubona noneho sio mambo ya kawaida. Tubona atari ibintu biri aho ngaho cyane. Tubona ari ibintu bisanzwe. Sasa tukaona ni mambo ambayo ni magumu zaidi. Ibihe bitanu byose. Yaani awamu 5 zote. Kila mwaka kwa anabeba alafu mtoto anakufa. Nuko ndio hivyo. Tuza gucanganyikirwamo ukuntu. Tukachanganyikiwa mimi na yeye. Ariko tumenya kwikomeza ku Mwami. Lakini tukajishikamanisha na Kristo. Hari igihe uzageragezwa. Kuna wakati utajaribiwa. Ubone ikigeragezo kidasanzwe. Yaani utaona majaribu ni ya ajabu sana. Ntuzave ku Mana. Usitoke kwa Mungu. Uzikomeze ku Mana. Endelea kujishikamanisha na Mungu wako. Kwikomeje ku Mana rero. Tujishikamanisha na Mungu. Twafashijwe n'ibintu bibiri. Tulisaidiwa na vitu viwili katika gusenga, kuomba no gutegereza Imana. Na kumsubiri Mungu kwa wakati wake. Nuhura n'ibyo. Ukikutana na majaribu, ntukagire ijoro rikuguyeho. Usiseme kwamba mbingu imekuangukia. Kubera ko ntabwo ari wowe wa mbere bizaba bibayeho. Kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza ambaye imefanyika kwako. Si nawe wa nyuma bibaye. Alafu sio wa mwisho ambaye utafunga mlango wa majaribu. Bikomeze ku Mana. Jishikamanisha na Mungu wako siku za maisha yako.
Unajua kuna watu wengi wanakutana na mambo kama hayo, halafu wasiweze kuvumilia, lakini ni Wakristo. Njia zinakuwa ni mbili. Mmoja wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, na ya pili unaanza kujipigania wewe mwenyewe. Mwanaume anajiuliza kwamba nifukuze huyu mwanamke niliye naye nikatafute binti mwingine. Na mwanamke mara nyingine anawaza kwamba huyu mwanaume hayuko sahihi. Ni njia mbili ambazo ziko mbele yetu zinawaza. Usipite katika njia moja ya hizo. Uendelee kumshikia Mungu vizuri. Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia. Uchukue vizuri neno la Mungu. Liko ndani ya Biblia. Tukisoma kitabu cha Yobu 27 na mstari wa 6. Panasema kwamba utakatifu wangu unaendelea mbele. Sitaacha uaminifu. Hakuna roho yangu kitu kitakachonihukumu. Ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Yobu alizungumza alipokutana na mambo mazito zaidi ya ufahamu wake. Ushikamane na Mungu wako. Baada ya mara 5 hizo za kufiwa watoto, usizani kwamba jibu lilipatikana hapo. Hapana. Jaribu ndo ya majaribu yalikuwa yamefikia hapa 1/3. Lakini Mungu ni mwaminifu juu ya watu wake. Mungu ni mwaminifu juu ya watu wake. Tulijaribu kwenda hospitali kutafuta kuangalia matatizo tuliyonayo. Yaani nchini Rwanda tulizunguka hospitali tusipate jibu. Baada ya awamu hizo 5 tukaenda Afrika Kusini. Alienda mama. Alienda ana mimba ya mapacha ambayo ni mimba ya 6. Alipofika kwenye ndege angani, mmoja kafia tumboni. Akaendelea. Alipofika Afrika Kusini na mwingine akafariki. Usije ukadhani kwamba alikuwa anadondosha mimba changa. Kati ya miezi 5 na 7. Kama kuna madaktari wamo huko kwenye ibada, huwa mtoto anakuwa amekwisha kuandia viungo vyote vya mwili. Sasa hivi mjuzi unaeleza ya kwamba mtoto wa miezi 6 wanamlea, alafu anakuwa ni kiumbe kizima. Hao watoto walikuwa wakifariki ni wazima. Kila mwaka tulikuwa tunazika. Lakini Mungu aliendelea kuishi pamoja na sisi. Tuendelee. Hivyo vyafatanye n'uruvugo. Hayo yaliambatana na misemo mingi ya watu. Ukisha kupata majaribu mazito ya namna hiyo, alafu nakuwa ni mambo ya kusimulia katika mtaa. Tulikuwa watu wa kusimuliwa maneno mengi. Ilifikia mahali sisi tukapewa kunyamaza. Kwa sababu abantu bari batangiye kwinubira ikigeragezo cyacu. Watu walianza kusema kwamba matatizo haya kwa kweli ni mazito, ni magumu. Bitewe n'amagambo amwe twatangiye kugenda twumva. Kwa sababu ya maneno tuliyokuwa tunasikia kwa watu. Ariko bo basangiye bakabufusha nta nkuru nziza igiva hariya. Wenyewe watafiwa kila wakati, hakuna habari njema kwao. Siburiya baravuga ngo bakorera Imana. Hao ni watumishi wa Mungu sahihi. Ngo bakorera Imana, Imana ikakugenza kuri. Wewe unaweza kumtumikia Mungu alafu Mungu anakujibu majibu hayo. Niba katubiri.
wasitudanganye watu, wasitudanganye. Mungu hawezi kukujibu majibu ya namna hiyo. Lakini hao yawezekana walitenda dhambi kwa Mungu. Kama mwanamke alafu kabla hajaolewa labda alidondosha mimba nyingi za dhambi, Mungu yuko anawaadhibu. Ngoja wasikie. Na mara moja huo usemo unaletwa na watakatifu nyumbani mwa Mungu. Acha nikwambie, kabla sijafika hapo, jaribu liliendelea. Nakumbuka siku moja nilikwenda kumsalimia mshirika, tukaongea, sijui tuligusia habari za uzazi. Akasema sasa nyinyi bado mnasubiri mtoto? Na miaka mlioifikia ni kama awambie hivyo kwamba wamezeeka, watapata mtoto tena. Nikwambie, hata Wakristo wa kanisani sasa wanaanza kukudhihaki. Acha nikwambie, katikati ya usemo wa huyo Mkristo na wakati tulipopatia mtoto ilipita miaka 10. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mkubwa. Hapo imeendelea kazi. Alirudi. Nuko tukunya gusenga. Tukaendelea kumuomba Mungu. Yaani ndio tulifatanya na mlimo wa imani. Hali yote tulikuwa tunakutana nayo na kazi ya Mungu tulikuwa tunaifanya. Nukuvuga huko tuba gufusha. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunatoka kwenda kuzika. Huko nao mkifuza kwa yongera kubimenya. Hatukutamani kwamba mtu ajue habari zetu. Akihanga na kitu na kulia mwaitae. Mama alikuwa anakubali kukaa kama mama mchungaji alivyokaa. Alafu kama mimi nitahubiri mchana huo, tumetoka kwenye mazishi. Mama anakaa kama mama mchungaji alivyokaa na mimi na hudumu kuhubiri madhabahuni. Tukataa. Alafu tunatoka kanisani, tumefanya hiyo kazi, tunaenda, tumetoka kwenye mazishi. Unajua kuna wao nyingine Wakristo wanakutana na majaribu. Unasema mimi hata hili kanisa mimi nitalitoka, hata mambo ya wokovu nitayaacha. Hapo unakuwa hauna msimamo katika wokovu, unadanganya. Hata wakati mwingine ulikuwa haujasimama vizuri. Simama katika Bwana, dumu katika Bwana. Upepo ukija hautakutikisa kwa imani yako. Bado ninawaambia niliyokutana nayo katika safari hizo. Ni wakati nafanya ujenzi wa nyumbani. Mimi napenda habari za ujenzi hata kama sikusomea. Napenda. Hata mafundi wanapokuwa wanajenga huwa nawasaidia na nyanyua matofali na wapelekea. Nilikuwa nanyanyua matofali na wale wajenzi wanaojenga nyumba. Nilienda kando kidogo. Yule mwenzake na mfundi na huyu anayejenga nyumba. Ndiyo. Mmoja wa hao mafundi akamwambia wenzake kwamba msione hili la naume halina mtoto, halijapata mtoto. Kinajipa kunyanyua matofali tu. Yaani haya ilikuwa ni majeraha ndani ya moyo yetu. Akawa na matatizo. Mtoto anayetumika kwa mchungaji akamsikia jinsi alivyotamka.
Mimi huwa nina tabia nikipata chakula wanaonijengea huwa naopa chakula. Mungu akinibariki kama nina chakula asiwalipishi. Yule mtoto anayefanya kazi nyumbani akamsikia jinsi alivyotamka kwamba huyu mwanaume ananyanyua matofali lakini hajapata mtoto. Wakati wanakwenda kuwapatia chakula, yule mfanyakazi akamnyima chakula. Akatoa sababu ya kwamba sitampa chakula. Nikamuita, nikambembeleza. Akamwambia uvumilie. Aliyoyazungumza ni ya kweli. Na kuomba acha tumpe chakula huyu baba. Akakubali. Wakampa chakula. Hayo ni majeraha ndani ya mioyo yetu. Tuzungumze ya mambo ya kanisani. Wakati wanapoleta watoto wachanga kuwaombea kwa mchungaji, yani hiyo filamu sitaisahau katika maisha yangu. Majaribu ya uzazi utakuta mara nyingi wanawake ndio wanaumia sana zaidi ya wanaume. Mama aliyejifungua vizuri akaleta mtoto abarikiwe na mchungaji. Wakati mama mchungaji anakwenda kumpokea mkumbatie, yule mshirika akamnyima mtoto wake. Akamletea mchungaji. Asikuwa na neno la kufanya juu ya hilo. Sikuwa na neno la kufanya. Hayo ni majeraha ndani ya moyo. Bwana anaendelea kuwa pamoja nasi. Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi. Ipigeni makofi, Mungu hakutuacha. Yani utafikia mahali ambapo majaribu huwezi kuyavumilia. Usikate tamaa. Hata wakati tunapokutana na magumu, Bwana anakuwa pamoja na sisi. Alafu kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji kufundisha kanisa. Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani kufundisha watu. Sana sana neno kama la uvumilivu. Sikia neno la Mungu linavyosema. Tulifikia mahali kwenye majaribu kama ya mtumishi wa Mungu Yobu. Yobu alizungumza 23 mstari wa 8 jinsi alivyozungumza. Alisema mimi nasogezwa mbele kama ushuhuda. Kusogea mbele haipo Mungu ninayemwona. Nikisogea mkono wa kushoto, Mungu anapofanyia kazi, sioni kama Mungu yuko hapo. Na mkono wa kulia, Mungu anafichika nisione uso wake. Lakini hatukupata tamaa. Tuliendelea kuomba Mungu na kufanya kazi ya Mungu vyema. Ukikutana na majaribu kanisani, usikate tamaa. Uendelee ushikilie kwa pamoja na Bwana. Ujishikamanishe na Kristo. Kristo anakuja kukusaidia. Lakini napenda maneno sana ya watu wa Mungu. Napenda sana majaribu ya watu wa Mungu. Sikia wakati Jobu alizungumza mstari wa 10. Alisema ya kwamba anasema Mungu anajua njia zangu. Nikisha kustahimili majaribu, nitatoka nikiwa kama dhahabu safi. Majaribu tunayokutana nayo
sio vya kutuua. Majaribu tunayokutana nayo si ya kutuzika. Majaribu tunayokutana nayo mara nyingi ni makusudi ya Mungu, kwa sababu Mungu huwa na faida nyingi na majaribu ya wanadamu. Hata wewe uumie, hata wewe ushindwe, alafu Mungu huwa anatafuta usomeshwe habari za kuvumilia katika majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Je, wewe uko unajaribiwa katika njia zako? Kuna kitu kinakusumbua? Simama wima. Bwana hakukuacha. Bwana hakukutupa. Mungu amekuacha kidogo ili atoe masomo juu ya watu wake. Lakini kuja kukurudishia, Bwana atakujibu. Bwana atakujibu, watu wote wanaangalia. Amen. Amen. Ndoto nzuri. Mambo unayoota yanafanana na yale mapito yako. Acha nikushuhudie. Majaribu yaliendelea. Na mtoto wa 6 akafariki. Na wa 7 akafariki. Na wa 8 akafariki. Na wa 9 akafariki. Na wa 10 akafariki. Ilifikia wakati ambapo mimi siwezi kuhesabu watoto wanaofariki. Nikanyamaza kuhesabu. Kwa sababu mambo matukio yaliyoendelea, mama aliendelea kuhesabu. Hawa waliozaliwa mwaka wa 2022 ni mimba ya 15. Wakati ninapomwangalia mke wangu, namuona kama mtu aliyefufuliwa. Simuoni kama mtu wa kawaida. Namuona kama mtu ambaye Mungu amemfufua katika wafu. Yaani si vyepesi kubisikia. Labda wamama waliojifungua. Hao ndio wanaweza kusikia vizuri. Lakini Bwana amemshika mkono. Ni mzima. Tuko pamoja. Alafu tutazeka tukiwa pamoja. Mungu hawezi kutuumiza namna hiyo. Au shetani. Alafu Mungu aache kututendea vyema. Mimi huwa ninaona kwamba tutamaliza salama safari yetu. Tutakuwa wazee wote kwa pamoja. Ndivyo nilivyokuwa nafundisha na tamka. Wakati unapopita katika majaribu mazito kama hayo, mara nyingi Mungu anajifanya kunyamaza. Na manabii wanaotabiri ilifikia wakati wakashindwa hata kuwatabiria. Yaani ukikutana naye anakata njia yake. Kwa sababu yaani ilikuwa ni zaidi ya kipimo. Mungu aliishi pamoja na sisi. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kuna kitu nataka nitangaze. Kwa sababu ya hiyo nguvu iliyotukalia ya mauti. Pale mtoto anazaliwa alafu yuko karibu kukata roho. Mungu alikuwa ananionyesha. Kuna wakati nilimwambia Mungu, akambembeleza Mungu kwamba si urahisishe kunionyesha mambo kama hayo. Sasa kama utafanya kwa mkono wako, kwa nini unionyeshe mimi? Haya maono mbona hayanisaidii? Haya maono yananiua zaidi ya vile nilivyokuwa nimekufa. Acha kunionyesha.
Acha. Haya maono hayanisaidii kitu. Haikuwa mara moja. Mingi wakati watoto wangu wanafariki nilikuwa naonyeshwa mamungu. Sasa ninajua jinsi mwanadamu anavyoweza kufariki. Alafu ninajua jinsi ambavyo mbingu inapokea mtu ambaye ametwaliwa. Aliona siku moja kwaya inayoshuka kupokea watoto wake wakati wanafariki. Wakati wote hiyo kwaya ilipokuwa ikishuka mbinguni, nilitambua kwamba kuna mtu ambaye anasafiri kwenye familia yangu. Najua kwamba huyu mtoto hata kama yuko hai, najua atapita tayari. Alikuwa ilikuwa mara nyingi. Amen. Niliviona kwa macho. Niliviona kwa macho. Nilikuwa nikimbembeleza Mungu, acha kunionyesha maono haya. Sadiki. Mungu alikuwa ananionyesha kila wao. Nikamwambia Mungu, unaniuliza rohoni sana. Neno la Mungu linasema. Mtumishi wa Mungu Yobu naye ilikuwa kama hivyo. Ukisoma kitabu cha Yobu sura ya 7 mstari wa 15, kuna maneno yanayofanana na hayo. Yobu alisema ninaposema kwamba kitanda changu kitanifariji. Alafu godoro langu litanirahisishia mambo ya uchungu moyoni. Alafu mara hiyo unaleta maono ya kunitisha na kunishtusha kwa yale ninayoona. Alafu ninaifanya roho yangu kukatika. Mungu hakuturahisishia. Sijui kwa nini Mungu alifanya hivyo. Wakati Mungu alipoturudishia majibu yetu sahihi, niliona kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Hapo nitafika kwa awamu nyingine. Majaribu bado yanaendelea. Tunajaribu kwenda nchi za Ulaya kwenda kutafuta matibabu. Mke wangu ana marafiki zake na ndugu zao wako huko Ulaya. Wapo ndugu zake kama idadi ya watu wale. Wakawakaribisha kwamba mje mkatibiwe huko, maana tuna ujuzi zaidi ya Rwanda. Wakatafuta visa. Akaipata. Agana muri 2011 aragenda. 2011 akaenda Ulaya. Yewe ndasiga. Yeye akabaki. Umugambi kwa kugira ngo nanjye nyumaza ashaka visa nitonze musange twivuze. Yaani alikuwa anajitahidi kutafuta visa ili akamkute kule wakawatibu wote. Lakini imani yeye yakinze burya nta wazi. Mungu akifunga mlango hakuna wa kufungua. Yeye yakinguye nta wazi. Na akifungua hakuna wezaye kufunga mlango. Nashatse visa inshuro nyingi. Nilitafuta visa mara nyingi. Nashatse visa muri ambasade y'Ababiligi. Nilitafuta visa kwenye ambasada ya wa Belgique. Inshuro nyingi ndayibu. Mara nyingi nikaikosa. Nshaka visa muri ambasade y'Abadage inshuro nyingi nabwo ndayibu. Nikatafuta visa kwenye ambasada ya Germany. Wa Germany. Ndio. Ndayibu. Akaikosa. Ndangije ndatuza. Akatulia. Abahogaho. Akawa huko. Nanjye mba isigaye yongeye. Na mimi nikabaki hapo. Urugo mu byukuri nubwo byagaragara nkaho igisubizo.
Kama ilionekana kwamba ni jibu tunakwenda kulipokea. Ariko kandi n'ikindi kigeragezo mu wundi buryo. Yalikuwa ni majaribu kwa wakati mwingine. Ndio kwamba niwe wamuhumurizaga nanjye nkamuhumuriza. Ni mimi niliyekuwa nafariji na yala nifariji. Sasa tunaachana. Akaenda mimi nikabaki. Kandi saha mnaanza kageita ngo musure nonye. Sio mahali karibu ambapo naweza kusafiri kama Geita nifike nimwangalie nifariji alafu nirudi zangu. Miaka 2.5 ikapita. Miaka 2 ilipopita, Mungu akamwambia yule mke wake kwamba rudi Kigali ndio watoto wako waliko. Umeacha watoto Kigali. Rudi. Akamwambia ndugu zake, familia, hawakumsikiliza kwa makini. Walimwambia wakamwambia hakuna mtu ambaye amekwisha kufika hapa alafu arudi kwenye nchi za Afrika. Subiri na mume wako tutakueleza. Akamwambia kwamba watoto wangu wako Kigali na rudi. Mungu ameniambia. Ni mtu wa viwango vya rohoni sana na wazidi wao. Akachukua maamuzi ya kurudi Kigali akapasua njia. Akarudi. 2013 mwezi wa 4 alikuwa amekwisha kuandia Kigali. Sasa utajiuliza kwamba tulipata mtoto wa hiyo. Wapi? Hakuna. Majaribu bado yalikuwa yanaendelea. Na 2015 na 5 na 6 na 7 na 8 na 21 ariko 21 mu kwezi kwa 11 mwezi wa 11 na wa 12 arasaba akachukua mimba akabeba mimba. Ariko nubwo yarasamye wakati huo amebeba mimba, ntabwo kuri twitaye igitangaza. Yani kubeba mimba sio ajabu kwake. Kubera ko gusama ntabwo cyari igitangaza. Yani kubeba mimba sio ajabu kwake. Yahora gasama. Kila wakati alikuwa anabeba mimba. Yaranabimbiye. Aliniambia wakati huo. Mubwira amagambo akomeye ndabwira rero Yesu ntabwo ari igitangaza. Aliniambia kwamba nimechukua mimba, nikamwambia hilo sio ajabu kubeba mimba. Igitangaza nuko Imana icumu Satani ajatera abana bayo. Akasema la ajabu ndani ya masikio yangu ni Mungu kuchukua mkuki anaoutunda wanangu kuwaua akaurudisha bila kuwaua. Yewe cyo gitangaza. Anasema huo ndio unaweza kuwa muujiza kwako. Yabibwiye mama wiwe. Alimwambia mama yake mzazi. Mama wako yamusubije nk'uko namubwiye wagira ngo twese twakoze neza. Mama yake naye akamjibu sawa kama mchungaji alivyomjibu. Utazani alikuwa amepanga maombi maneno ya kumwambia. Imana ni nziza. Mungu ni mwema na mwaminifu. Kandi anatungura. Tena Mungu anakuja kwa njia ambazo hujui. Mu by'ukuri nta byiringiro bihambaye twafite ko abo bazaba. Hatukuwa na matumaini kwamba watoto hao wataishi. Ariko Imana yagiye itwubakira icyizere. Lakini Mungu alikwenda anajenga kiimani. Mwezi wa mbere, mwezi wa kwanza, wa kabiri, wa pili, wa gatatu, wa tatu, wa kane, wa nne. Igeze kwa gatanu. Ilipofika mwezi wa 5, kwizera kurazamuka. Imani ikapanda viwango. Kubera iki? Kwa sababu gani? Nari mbonye ibintu bitandukanye n'ibyo nabonaga mbere. Niliona maajabu kabla ya yale niliyokuwa nayaona hapo awali. Kubera ko mbere iyo yagezaga amezi 3 yabaga yatangiye kubyimba ibirenge no kubyimba mu maso. Alipokuwa anabeba mimba ikifikisha miezi 3, anavimba miguu na uso. Ariko bigeza ku mezi 5. Ikafika miezi 5. Nta kimenyetso gisa nk'ibyo na hakuna ishara kama hiyo ya kwanza ambayo ninaiona. Ndavuga mu mutima wanjye ngo bano bo basaba. Nikasema hao watoto watazaliwa kwa imani. Ababo bo basaba. Hawa wenyewe watazaliwa kabisa.
tuliendelea kuomba na kuishi na madaktari. Baada ya wiki mbili anakwenda hospitali. Ifikia wakati daktari akamfukuza akasema, wewe umekwisha kuchanganyikiwa kwa sababu ya kupoteza watoto. Watoto wako ni wazima tumboni, nenda ukatulie zako nyumbani. Miezi 8 ilipotimia, kile kilichokuwa kinaua watoto sasa kikaonyesha kama ishara. Pressure inapanda. Nikampeleka hospitali. Daktari akamwambia utakaa hapa au utarudi nyumbani. Mume wako akuletee vifaa vya mtoto na ubaki hapa hospitali. Hapo sasa mimba ilikuwa na miezi 8. Nikakimbia. Nikaleta vifaa hospitali. Ya pressure n'ubundi yanga kwicisha bugufi. Ile pressure haikushuka. N'ubundi umugambi wa Satani warogiha. Makusudi ya shetani kama bado ipo. Uriya nubwo Imana yakutabara, kwa Satani umugambi wo kwica we. Hata kama Mungu alitusaidia, lakini pale shetani alikuwa na nia ya kuua. Tuhimbaze Imana cyane kubera ko turengera amaboko. Tumshangilie Bwana kwa sababu Mungu Bwana anatutendea mambo mazuri. Nubona hari ibintu bikoreka mu buzima bwawe. Kuna matendo yanayotendeka nafsini mwako. Utajenga Satani ababisha. Usizane kwamba shetani huwa anapenda. Hiyo mambo kutura matunda kome ari ngombwa. Ndio sababu kutoa dhabihu ya shukrani ni lazima. Ndivyo. Nakimbia. Sile nariko ya pressure janga kutisha ugonjwa. Ile pressure haikushuka. Nipo namenye kwa abantu babatera ugonjwa. Ndio nilitambua kwamba kwa wana sindano ya kupoza. Bamutera walimdunda sindano kuitariki ya 20 tarehe 20 z'ukwezi kwa karindwi mwezi wa 7. Baba baramwirukana wakamkimbiza aho abagore babyarira pale wazazi wanapojifungulia. Baramwirukana wakamkimbiza. Abaganga baramwira wese tugiye kubaga mufite ubwo banaga ntabwo bari. Wakamuuliza kwamba tunakwenda kufanya operation, hauna hofu? Sawa, kwenye kugira ubwo bahambye abana bangana gute? Akasema sina hofu. Mimi naweza nikawa na hofu na watoto wote niliowapoteza. Ntabwo. Sina hofu. Naramuherekeje. Nikamsindikiza. Bamukorera operation. Wakampasua. Bakimara kumukorera operation. Walipomaliza kufanya operation, muganga wavanye umwana w'umuhungu ararira. Akatoa mtoto wa kiume akalia kama mzima. Akura umwana w'umukobwa nawe ararira. Akatoa mtoto wa msichana naye akalia kama mzima. Nuko. Watoto wakapatikana hivyo. Igitangaza kiba cyaturitse iwacu. Muujiza ukatendeka kwenye familia yetu. Kongere Bwana masimeshi. Tupigie Bwana makofi mengi kwa vile kutendeka kwa mkono wa Bwana. Vilikuwa vimekwisha kutendeka. Ndabyibuka ababyeyi babiri bari bamuherekeje. Nakumbuka wazazi wawili waliokuwa wamemsindikiza kwenda kujifungua. Umwe mama mchungaji anamuzi mugore wa Aimable. Mmoja mama mchungaji anamjua mke wa Aimable. Ubwo ababyaza baza bihutana za sanduka zabo. Wale wazazi wakaja na yale masanduku yao. Muganga arababwira ngo ni mujyane ibyo hirya kuko abana ni ubuzima bwiza. Hao waliokuwa wanachukua maiti za watoto waliofariki walileta yale masanduku, kadhalika wakijua kwamba wamefariki. Daktari akamwambia watoto ni wazima, sio maiti tena. Na masanduku wajabasiramo abana bavutse badafite. Ni masanduku ambayo wanaweka wale watoto ambao wamezaliwa hawajafikisha kiwango cha kuzaliwa. Muganga leo ni mjana masanduku. Akawaambia rejesheni masanduku yenu. Abana bujuje biro. Watoto wamejaza biro vya kuzaliwa. Kandi ndabona ari basi. Alafu ni wazima. Hapo mubashire nyina abawonse. Wapelekea wadao hawarejeshe. Bene data bari baherekeje mudamu wanje. Ndugu zao marafiki waliokuwa wamemsindikiza mchungaji. Ababyaza baragenda bababwira aho bari bategerereje barababwira ariko
Madaktari wakawaambia wale wamama waliokuwa wamesindikiza, mbona hamna furaha na mwenzenu amejifungua salama? Hawakuwa pamoja, walikuwa nyuma ya chumba kingine. Walimjimuje, walimwambia hivi, hatuwezi kukubali kama amejifungua vizuri, ila mwanaume wake akija akituambia tutakubali. Kama si yeye, hatutakuwa na imani kwamba umepata watoto. Nilitoka pale mama alipojifungulia, nikaenda nacheka na furaha. Wakaona ninacheka, wakasema tunahabarishe. Walionitisha mikono wakalia, waliolala chini wakasamba, wakapiga vigelegele. Vigelegele vikapigwa kwenye familia. Mungu ni wema. Sijui majaribu nayo yapitia ni majaribu ya namna gani, na kiwango cha majaribu yako kinalingana. Lakini nina habari njema juu ya maisha yako. Hakuna matatizo ambayo yanashindikana kwa Bwana. Hakuna majaribu ambayo Mungu hayawezi. Endelea kushikamana na ufalme. Endelea kushikamana na Kristo. Huyu mwanaume tunamwamini ni Mungu mwaminifu. Hata mara nyingi, hata ukiona kwamba hayuko karibu yako, kuna wimbo huo tunauimba Rwanda, mara moja Mungu anaonekana kama hayuko pamoja na ukoo wa Mungu. Wale wenye hofu wasioamini wanarudi nyuma. Ndiyo. Mara nyingi hata ukiona kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu bado amekubeba kwenye mabega. Hata ona mwingine wa kukubeba. Simama wima. Kana Bwana. Mfalme tunayemtumikia, mfalme atakusaidia. Haijalishi majaribu unayopitana nayo. Hata kama ni uzazi, Mungu atakupa watoto. Hata kama ni maskini, Mungu atakupa pesa. Jishikamanishe na Mungu wako. Mungu atakusaidia. Acha nimalizia kwenye maandiko matakatifu. Alafu nitamalizia hapo. Ukisoma kitabu cha Yesaya sura ya 40 mstari wa 27 kia wa 30, panasema kwamba Yakobo Israeli, ni kwa nini unajisikia kama huwezi? Unasema Bwana haangalii njia zangu, na mambo yangu Mungu hayakubali. Sikia neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linauliza kwamba je, haujatambua? Haujasikia? Mungu anaishi milele. Muumbaji wa mbingu na nchi huwa hakawii, hachoki. Hekima ya Mungu haielezeki. Yeye anayepatia Mungu waliochoka. Tena yule ambaye hawezi anamjaza nguvu. Vijana wenye nguvu watashushwa, watachoka. Na vijana wenye nguvu wataanguka. Lakini wanaomsubiri Mungu, wale wanaomngojea Bwana, watashushwa nguvu mpya. Watakaa juu kama ni mambo hayo ambayo
komera, simama, shikama, simama na Kristo. Mwama azagutabara. Bwana atakusaidia. Aracyakuretse gusa gatoya. Na kuacha muda kidogo. Kugira ngo yigishe abatize. Ili afundishe ambao hawajui. Naona Imana itabaye ubuzima bwawe. Naona Mungu anatembea katika. Naona Imana igendera mu bugingo bwawe. Naona Mungu anatembea na. Naona Imana igendera mu rugo rwawe. Naona Mungu anatembea na familia yako. Simama. Shikama. Uwe wima. Imana iri kumwe nawe. Mungu yuko pamoja. Kandi Imana izabagendera. Bwana atawasaidia. Ndumva shoshi. Namalizia hapa. Muhaguruke dusenga Imana. Simame twende kuomba Mungu. Ndetse niba hari n'ibindi byifuzo ufite, labda kama kuna watu wengine wana mahitaji yanayowasumbua, mutamuke mbere tumusengere Imana. Tutapita mbele ya madhabahu ya Mungu. Ni umugoroba mwiza. Ya asubuhi ni jioni njema. Imana igiye gutabara. Mungu anakwenda kuwasaidia. Ni umugoroba mwiza. Ya asubuhi ni jioni njema. Imana igiye gutabara. Mungu anakwenda kuwasaidia. Yesu. Zamani biganza byawe Yesu. Inua mikono yako juu. Mwami Yesu arahana. Mfalme yuko mahali hapa kwa ajili ya kuponya. Ndiho ndombe merende yewe. Nasikia nguvu ya Mungu inashuka. Ndiho ndombe baraka z'Imana. Nasikia nguvu ya Mungu mahali hapa. Bidi Imana hiyo kutana. Mwaka wera hatanga ubuzima. Imana inatanga ubuzima. Imana inatanga ubuzima. Bwana yuko anaweka utakatifu anafinya uvimbe. Mwaka wera kandi bijimba. Roho Mtakatifu anafinya. Menagura. Vunja vunja. Menagura. Vunja vunja. Imbaraga. Nguvu. Z'umwijima. Sana pepo ya kuzimu. Zimenagure. Vunja. Zivunagure. Vunja harufu. Zichagagure. Vunja vunja. Ziribate. Piga piga. Zitsembe. Choka choka. Yesu. Yesu. Nitorero ni ryawe. Kanisa ni la kwako. Ibibazo urabizi. Ponya. Ibibazo urabizi. Vinavyowagusa unavijua. Ibibazo urabizi. Vinavyowasumbua unavijua. Kanda. Ponya. Kanda. Finya. Kanda. Finya uvimbe. Kanda ibibyimba. Finya uvimbe wa Kanda ibibyimba. Finya uvimbe. Wohora. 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 Fungua. Yes. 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 Hiyo nguvu inatembea. Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Wacheni juu. Wachie sasa. Wadame Yesu. Wadame Yesu. Wadame Yesu. Wadame Yesu. Wadame Yesu. Wachie Yesu. Tunyoshe mikono wote tumalize sasa ibada. Nyosha mikono wako.